Meneja ya TBA mnajenga jengo la ofisi ya mkurugenzi ambayo sio ya ghorofa. Msingi uliokuwa umeandikwa kwenye BOQ wa milioni 205, je, mmeujenga msingi huo kwa milioni 400? Yaani imepanda kutoka milioni 205 mpaka milioni 400. Msingi tu. Nadhani ndio jengo leo nionyesha mheshimiwa mbunge. Haya alikuwa hayajui. Lakini haya yote yanafanywa na nyie mlioko huku ndani, labda mhandisi mnashawishi hao wajenzi wapandishe reti, au meneja wa mkoa. Ndio alikuwa anamtaka hapa meneja wa mkoa niambie viwango hivi kaweka yeye au vimewekwa na watumishi wa halmashauri. Hii ni wilaya mpya, tunahitaji kazi ziende. Na serikali imedhamiria kuleta majengo mapya wananchi wapate huduma, na nyie mkae huko ndani, lakini mnakuja mnatengeneza viwango vya juu ambavyo sio muhimu. Mna nini humo ndani? Kamanda TAKUKURU upo? Wa wilaya, kamanda TAKUKURU upo? Tena sasa sio wa wilaya. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kamanda TAKUKURU mkoa aje afuatilie mradi wa ujenzi wa ofisi ya halmashauri ambao unajengwa na TBA. Upo? Hebu njoo, leta timu yako hapa, waje wahakiki hizi BOQ hizi, nani ametengeneza viwango vya juu, alafu mambo yataka kusimama hapa.